next ni kuweka roof. Kuweka roof pia si kazi ngumu vile. Kuna njia kadhaa, so ukitaka kuweka roof unakuja na double click kwa roof. Hapa kuna unit and positioning 3000. Taacha ikae 3000, alafu unatumia hii. Na kuna structure, kuna hapa kuna hizi mbili, kuna hii ya generic, yani kuna hii ya structure, so mimi natumia hii ya kwanza. Hii thickness yote niache tu kwa 300 inanisaidia kuunda pressure board. Itaji pressure board. Alafu hapa kuna hii style, kuna hii style, kuna hii style. Most probably class walionyesha hii style, but unatumia hii iko sawa. Hii style iko sawa. Pitch. Pitch, I think unajua pitch nini, pitch ni your angle, so pitch tuna 45 inapatikana kwa country zinakuwa na ice, so tumia zinakuwa na window, so tutumia 27.5. Alafu naweza kuja nikabadilisha hapa offset kama nahitaji. Mostly offset inakuwa 756, but acha tuikae. So hapo kwa model, pia kwa model niza change to the color, but for now acha niza switch to one hivi ni change baadaye. So kuna njia kadhaa. Kuna njia kwanza, kama wall yako ina work vizuri, kama wall yako bado huja ungroup, kama huja ungroup wall yako, ama uklik kila wall na ungroup. Kugroup unafinya control G, kwa ungroup ulikuwa unafinya control shift G. Group ni control G, ama unakuja kwa edit alafu grouping na una group. Kama umeselect objects unataka kugroup, so kuna option moja, kama umeselect roof yako, unafinya magic wand. Unafinya magic wand. Magic wand ilisema ni space bar. Kama uko kwa option yoyote hapo na unataka magic wand, unafinya space bar, alafu unafinya external wall. Hivyo ile fanya ina kuleta, so unaona hapa iwezi letea roof yote hadi huku. Hii ni kwa sababu ni con man group, so hii option haiwezi nisaidia hapa, so itabidi nimechora mwenyewe. So nakuja kwa roof hapo, uta ensure kuna options za kuset hapa. Mimi nataka kutumia ya complex roof. Unatumia complex roof, kuna option mingi inali. Kama unachora, kama uko unachora church, kwa mfano kama unachora church, hautatumia multi-plane, utatumia single plane. Ama kama unachora church, ama unachora tuseme shule ya class block, utatumia, utakuja utumie moja hii kama hii sasa, hii ya class block. But kama unatumia, kama ni nyumba ile iko na plans mingi hivi, utakuchora hiyo multi-plane, unatumia ya kwanza ya complex. So nakuja na kona ya kwanza, so natumia external wall. Alafu sasa hii mashine yangu ina kwa slot kidogo juu, inajaribu kuunda video ile ya previous yenye ina deal na objects, so inafanya na kwa slot kidogo. So make sure hapo, na make sure kama umechagua line external, make sure unafuta external, usiyekuja tena unaanza kuclick kwa internal, itaharibu shape ya roof. So hiyo roof yangu iko hivyo, maisha ukipiga kwa 3D ika bado zijatoka ndani. So tukitoka ndani, nakaa hivyo. So angle tuko tumechagua hapa ni 27.5, itakuwa hivyo. So roof yangu iko hivyo. So nataka kuja kuedit hizo surface sides zingine. Kuna hilo ujanja ujanja kuedit masurface masides nini. So ndio hiyo ndo nataka kuja kuedit hiyo next. Niedit hapa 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 na. But tuseme maybe ulikuwa nataka mbele kukue kama gable, tuasume side mbele ulitaka ikue gable. So kama unataka style kama hiyo, alafu zingine maybe zibaki vya mozi change style, una click roof. Alafu unakuja unachagua, kuna ile line inakuwa kwa wall, ile line ya roof ya blue yenye iko kwa wall,
takuja na click hiyo kali. Ila. Na left click. Kisha nakuja hii option na custom plane setting. So kama unataka kuwe curved, kuna hizi option. Curve edge nini. Ukifinya hizi option ya kucurve edge alafita. Kwa funo nikifinya tu kama hii. Wana inakuja hivi nafanya hii side itakuwa na roof yenye iko curved. Kitu kama hiyo. But sasa hivi Mr. Kio, mimi nataka kuja na hii ya custom plane settings. So hii tuseme nilikuwa nataka hii side ya mbele kwe tu gable isikuwe pitched. So nafinya gable 90 degrees hivyo, nafinya okay. So hivyo itafanya side yanga mbele kaibu. Kama vile unaona hivi sasa hivi. So kama kwa mfano kama iko hivi inamaanisha lazima wall yangu ikujifunika hadi hapa juu. So kama nataka kufanya vile kama huo kitu nafanya na click hii wall ya mbele. Alafu nafinya control T. Nikifanya control T na refresh hii wall ya mbele tuseme niongeze juu kama 3000. Nafinya okay. Narudi kwa 3D. Kwa 3D, so machine yangu imekuwa slow. So nikirudi kwa 3D na hiyo wall nimechora. So kitu nataka kufanya, nataka kuitrim. Nitrim hii kwa hii roof. So na click hii wall yangu. Nafinya shift, na hold shift, na click roof. Alafu nafinya na right click. Napiga kwa connect. Trim element to roof shell. Nabonyeza hiyo kisha nasema trim. Hivyo, alafu sasa ukiona upande wangu umekuwa gable hivyo. So nikitaka ni alafu hii side nyingine naweza kuja nika edit style nyingine style nyingine. But hiyo tena nikuonyesha tu kufanya style moja kwa side zote. So hiyo ndio hiyo chizo nimefanya hapo. So niambi hivyo alafu nikuje. Nataka nifanye kwe kama hii drawing nika hapa. Alafu hii software yenye natumia kusoma hizi vitu inaitwa Foxit Reader. Kwa hii ya hii ni kama Foxy Reader but hii naitwa Foxy Fandom. Mziru kushinda Foxy Reader. So nataka ni fanya hii kaivi kama hii shape. Alafu hii picha yake. Hii picha yake ilikuwa ngapi? Ilikuwa karibu 37. Wacha nibadilishe hii pia ikuwa 37. Kwa juu kidogo. Ndio 37 kubwa sana. So kama nataka kuchange for instance your roof pitch. Sina click roof yangu. Sina control T. Alafu nakuja na change hapa na yambia 37. Okay. Kama nataka kuchange surface ya roof, mimi nimeona hiyo roof haipendezi sana. Ama kama nataka ya mabati, kuna hiyo ya roof. Hivyo. Alafu shida ya mabati na kanga hivi. Ukitaka kubadilisha hii color, unaweza badilisha. Ukiwa kwa ArchiCAD but hii ni kazi ingine. Ni kazi ingine ikikuwa vizuri kufanya siku ingine. But ukikuja hapo kwa palette alafu kuna kitu inaitwanga surface painter. Hapa hivi alafu unaliona unabadilisha. Hii think kuna nina kwa hapa. Inapatikana kwa surface. Inapatikana kwa palette pick up. Lap surface. Ndio unaenda una change tena kwa color fly. But hizo shughulike na hizo kuchange una kama ni vizuri kubadilisha hizo color unafanya kwa software nyingine inaitwa Atlantis na kufanya haraka haraka. So tuseme ni wacha nifanye kwa tiles. Tiles ni nzuri. Tiles. Nirudishe hii. Alafu tena hapa nifanye kwe kama ka light. So fisha board yangu ni ka light na. So kama unataka kuipeleka kwa Atlantis na make sure umeipea kitu yenye iko na yani roof style yenye umeipea lazima ikuwe na surface. Yani kuwe na texture, kama sasa unaona texture yake ni vile zimepanga na hivi. So ukipeleka kwa Atlantis utaifanya ikuwe mrembo vizuri. So kitu next, kama unataka kuedit kama hivi vile nimeonyesha hapo, unafanya unakuja una split roof yako. Kama umeselect roof,
umeselect group yako, una right click, unateremka chini to split into single plane groups, unafinya okay split anyway. Tena una select group yako, unafinya control shift G na ungroup, ama kuja kwa edit, grouping, ungroup, hivyo, one group. Kitu next mi ukuja hapa na kuja hapa kwa 2D, na chagua line, yani kwa document, na chagua command line hapa. So hii line, na kuja kutafuta katikati. Hapa, kama hapa katikati, nataka hapo. Leta hapo. So kuna kwa option ingino, ukiona hizi object zinakukinga vitu zako na unafinya tu option na nini, unafinya tu option unazima layer ya object. I think ArchiCAD kama umafunza AutoCAD unafunza kitu inaitwa layers. So layers unazisitch kama hapo size ni layers zinazo kwa drawing. Niliona kuna wakati nimeswitch off ya dimension. Pia nimeswitch off ile ya quatch. Nikitaka naweza switch off ya text ama ya objects. So kuna hizo layers ziko hapo, I think. Kwa mfano kuna ya furniture. Hivyo zitapotea hiyo zinarudi. I think nilionyeshwa monitor. Lazima umefunza. So pia ukitaka kuswitch off unaweza switch off tu hapo kwa time na chora but kuchia ni kuwanisha vitu ya nafani kuwanisha si lazima kuwanisha vitu. So nikitaka ku edit hii side na click hii side, ile side naitaji kama ina click hii side, ina click ya side ya chini hivyo, kisha na click hii node, hiyo node yenye iko pale juu na click na iteremusha hadi kwa mstari wangu wenye nimeuchora hapo. Kisha nikifanya hivyo na click pale popote hapa na create node pale popote kwa mstari wangu. Kwa mfano ni click hapo hivyo. So una make sure hii option iko on ya insert new node. Kikuletea kitu make sure iko on. Kisha naileta hapo katikati. Nafanya the same, na click hii line tena na insert node hapo. Naileta hapo katikati. Alafu sasa kitu nafanya nazirudisha tu hizi line zangu zirudi hapo zirudi hapo. Kwa mkifunzo wa drawing, so naweza rudisha pale popote. Mliambiwa kuwa nini lazima ikuwe 45. So hii line lazima ikuwe parallel na hiyo. So nime click hivyo narudisha, alafu tena na click tu once. Hii na click once tu na narudi ama mara mbili na narudi. Nairudisha hapo. So roof iko na side ya juu na chini, yani kwa ni surface iko na juu na ndani. So hiyo ni kama nimepeleka juu alafu narudi napeleka ndani hivyo tu, alafu nilikuja kwa 3D. I think unaona imerudi. So nataka nifanye hivyo side zote tatu. Nimesema mashine yangu iko slow kidogo juu ya hii kitu ina process hapa ya hiyo video ingine. So the same thing hii nimefanya, nimeklikia side ya chini na kuja kwa node na ileta hadi kwa mstari wangu. Kisha nachukua hii line nyingine nachukulia pale popote hapo, hiyo na click mara mbili alafu ni na make sure nimeleta kwa hiyo kona nileta ile nyingine. Kisha narudi kwa mstari mwingine pia na click pia nileta pale. Kisha nazirudisha ile line nilichora, ilitaka tu inisaidie nijue mwisho ni wapi. Juu pale mwisho ile line ikitokea hapa ni ipite hii mwisho ina maanisha ni 45 degrees. So nikiklik kama huyu pale popote hapo, niklik tena na naileta pale mwisho. Nangoja hadi niletee hiyo sako. Niklik tena. Naileta pale mwisho. Kisha narudia tu upande mwingine pia. Na click popote hii. Naileta pale mwisho. Kisha narudia ya pili. Naileta pale mwisho. Hivyo tena naenda upande mwingine. Hivyo tu hadi hiyo. Mara mingi at times si lazima ufanye side zote. Side nyingine unaweza fanya kwa gable ama side nyingine
fanya style zingine vile. So kama hapa bado nafanya the same, na click palipopote kwa mstari. So kama hapo naona object inanikinga, yenye nimesema unaweza switch off to your objects layer yake, una switch off layer object ili object isionekane. Layers ni important kama ukijua kwa AutoCAD, lazima ukijue kujichora kwa layers kwa AutoCAD. Alafu hii pia naileta hapo hivyo hivyo na repeat. So hii ni kurepeat repeat tu, the same narudi huku nyuma na click hapo, nashika huyu jamaa namleta kwa mstari wangu, kisha na click huyu namleta pale katikati. Aha, na click huyu pia namleta pale katikati, kisha naanza kuwarejesha. Inamrejesha pale, pia namrejesha, namrejesha huyu hapo, object inasumbua. So huyu pia namrejesha. Alafu sasa tunazaenda 3D tuone vile imetokea. Tunaona imetokea hivi, imetokea hivi kwa sawa. Ukipata yako iko na mashida shida, ujue ukurudisha hizo line vizuri kwenye nafasi kwa. Alafu kitu kingine inafaa ufunike hapa. So kufunika hapo, kufunika hapo kuna njia mingi za kufanya. So italingana na njia unaona iko rahisi kwako. Mimi kwangu kuja na chora tu hapo ukuta mdogo. Chora hapo ukuta mdogo, alafu na trim. So nakuja hapa kwa walls na double click wall. Na change setting hapa na weka kama thickness ya 20. Alafu hapa naiwekea kama chance ya 45, kisha staki ianzie 0, staki ianzie chini, deka ianzie maybe 32 hapo kutoka, yani penye huku tangu tanzie kwa 32 hapo hivyo. Alafu so hii ni kuja nichagulie material different. So niki glass, lagi glass itaonekana hivi. Bacha ni kitu glass glass. Oh, alafu ukifanya hizi vitu unataka settings zote zikuwe the same, unafanya hii chain. Ukifanya hii chain inafanya kila kitu inakuwa the same. So ukifanya hivyo unakuja kuchora hapa, kuchora hapo hadi hapo. So hii kitu nimechora hivyo ili sionekane, unaona niambia hapa, but haionekani, haitaonekana kwa ground floor, itaonekana kwa first floor. I missed a top line ya first floor, so na repeat the same action hapo pia, continue na repeat hapo pia, and continue na repeat pale pia. Na make sure ni mwisho na mwisho na mpe continue. So nikija 3D na kaiba. So kitu nafanya next ni yo kurepeat tu yo command. Nimefanya nimesema ni ya kutrim. Select roof na select hizo yote. But sasa sahi nataka ni ipa. Wacha nifanye tu drawing yangu yote ikuwe kwa command ya kutrim. So nakuja kwa options. Kani nimesahau kidogo, nakuja kwa documents. Documents. Inakuwa wapi? Design. Ika ni msawa, ni kitambo ni kitumia command ya kutumi. Oh, unakuja kwa design, alafu connect, alafu trimming bodies. Hivo una switch on, sinaona saa hivi liko, una switch on trimming. Nasema unakuja kwa design, tambo nikitumia, alafu nakuja kwa trimming bodies. Hivyo na switch on. So kama iko on na ukapona ni click na click hivyo
evolve. Yes, evolve. Me trim. Nikija hapa na click on, nataka initrimia according to the margin. Na click hii. So unaweza click moja ama kuteko unaweza click zote. Najua tuko tumesplit so it behave kama kitu moja. Alafu na click na kitu yenye nataka kutrim pia. Uklik vitu mingi kwa wakati moja kwa ArchiCAD unafinya shift. Una make sure una hold shift. Alafu na click hii na right click na kuja ku connect. Connect alafu trim then naambia sawa. So na rotate upande mwingine. Alafu si lazima hata hii command ikuwe on. Hii command ndio nilikuwa nasema nilikuwa nimeisahau hiyo situ. Nikonga nikiacha on nikakuja nikakutana na mtu mwingine akaniambia si lazima. So unaweza izima hivyo. So na select side nataka. Hivyo. So nimesema unaweza select moja. Acha hii tuende tuna moja jina box select. Nafinya shift na select hiyo kitu nataka kutrim connect. Hivyo. Upande mwingine tena the same thing tunatumia ya juu na ya chini hivyo connect sim hivyo. Sasa hiyo kiona nimeapnika huo wakati mwingine tukawa tunaona ceiling board yangu but sasa haionekani. Sasa iko sawa. Sasa hii tunaweza jaribu tukapita ndani na vile hii inakaa. Unaona ni nyumba nzuri. Unaona ndani kuna tiles nini nini. Kuna kuta nzuri. Eviti niko na shida ya kala kidogo. So alafu hizi vitu nilisema unaweka tu kwa unaweza ka custom picture yako. Kama hii inachora plan. Unaona kuna TV nileka hiyo picha ya Korea. Yeah. Na mjamani wa sawa jina. Na kuna kuja kukicha. Hizi object tuna rusha rusha top off. Kuna hapa nikuwa na blender na nikaiweka sijiishi. Niliwekea wapi. Hini kuna fridge la kuna hii. Nituwa fireplace ama nituwa aje. Si fireplace. Kwa fireplace ni chimney. Ukitaka kuweka fireplace kama nyumba iko na chimney. Unezeka fireplace ya ArchiCAD tu. ArchiCAD iko na fireplace kwa objects. Instead ya kuja kuchora vitu mbaya ambao unaweza tumia za ArchiCAD tu. Hii I think inaitwa hii nimesahau jina. But ni aku ni fun. No, ni over 19 kisha ilikuwa pantry yangu. Alafu kuko kwa kusaidia master bedroom. Yaani kuna WC. Naona iko hivyo. Huo iko na tiles. Hii option nyingine huko ni kufanya hizi vitu zingine nilikuwa natumia. Kwa natumia goodies. Ningesema goodies. Goodies una install different na nilikuwekea kwa nini. Katika delafi kuna hii na kuna ya adima kutetemeka kutetema. Then kuna wardrobe. Kuna wardrobe. Wardrobe pia ziko kwa object students. Unaweka. Alafu unaweza balisha balisha. So kama hii nimebalisha tukalas na nini. Alafu tukakuwa na bedroom zingine mbili huko. Kuna kama hii. Kwa hivi nimeweka vitanda hii vitanda zangu. Hii vitanda zangu pia zi vizuri. Kupanga vitanda vizuri nafanyia kwa software ingine nzuri ya kufanya ndio design but sasa tufanye ndio design. So iko hivi. Sina mambo ya laptop kitokea huko mlango kunywa. Iko hivi. Alafu vile nilikuwa nasema ukiona milango zangu na madirisha zinaishia the same the same place na same height. Alafu hii nilikuwa na kombe inaitwa kwenye tad architrave. Architrave na kevo kwa dirisha. So tuki, in case upeleke hii drawing kwa Atlantis utakuja na unafanya ya architrave na ufanya kala yako ile mzuri madirisha kala mzuri. Hii walls pia kala mzuri nini. Na inatokea picha mzuri. But kwa sahi wacha tusonge kitu next sasa ni kuunda elevations. Do you think ni kitu yenye nilifunzwa?